Hatimaye gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amefunguka kuhusu vita ambayo inaendelea kaunti ya Nairobi, na gavana huyo anasema kwamba sababu kuu ya watu kumpiga inatokana na kazi ambayo anafanya na kinara wa chama cha ODM, na mzungumzia Raila Amolo Odinga. Taarifa inavyosema Sakaja, "I am being fought for working with Raila." Na apigwa kwa sababu ya kufanya kazi na Raila. Kwa hiyo kwenye video hii hapa tutaangalia maswali kama mawili hivi. Swali la kwanza, nani anapiga Sakaja? Lakini swali la pili, kazi gani Sakaja atakuwa anafanya na Raila ambayo inachangia mpaka anapigwa vita? Karibu tena Double Updates. Mimi natumai weekend yako ilisha poa, wiki imeanza vizuri. Kwa wageni tunawakaribisha, lakini kikubwa zaidi mjiunge na familia. Ni rahisi sana, unachotakiwa ni kusubscribe tu, alafu kila kitu kitakaa vizuri. Naitwa Mr. Double J, lakini hapa chini kwenye sehemu ya comment space ni kubwa, niambie unanitazama kutoka nchi gani, kwa wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya +254. And kwa wale ambao wako nje ya +254, siku zote huwa napenda mkiacha bendera zenu au bendera ya nchi ambayo upo sasa hivi, alafu automatically sisi tutajiumiza akili kujua au nani anatazama kutoka wapi, si ndio? Lakini kwa wale ambao wanatokea hapa hapa nyumbani, mnaweza mkatuambia mnatutazama kutoka mkoa gani, and kila kitu kitakaa vizuri sana. So hapo hapo kwenye kitu ambacho anakizungumzia Sakaja, wanajeshi wa Raila Odinga ni kama hawajaipenda hiyo kauli, na wamejitokeza, hawajapoteza muda, wamejitokeza papo hapo na kusema, kwa mfano kama Babu Owino anasema, "Sakaja is incompetent and he must go home. Let him not say that he is being fought because he is working with Raila. Baba doesn't support mediocrity." Yani anajaribu tu kusema kwamba Raila hawezi akafanya kazi na mtu kama Sakaja kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya kazi zake. And anaongezea kwamba Sakaja anatakiwa kwenda nyumbani haraka iwezekanavyo. Lakini pia vile vile hajabaki nyuma Caleb Amisi, ambaye pia ametia neno kuhusu kitu ambacho anakizungumza au ambacho anakizungumzia Sakaja, na kusema kwamba Sakaja says he is being fought for working with Raila Odinga. Please explain to Nairobians how you are working with Raila. Do you work as a house help in his house? Huyu ni Caleb Amisi, ambaye pia anahisi Sakaja hatakiwi kusema kwamba anapigwa vita kwa sababu ya kufanya kazi na Raila Odinga, kwa sababu anasema, jamani, hebu elezea watu wajue hii kazi ambayo unafanya na Raila Odinga ni kazi gani ambayo watu hawapendi, na ndio maana unapigwa nini? Unapigwa vita. Juzi kati hapa ameulizwa, by the way, Sakaja kuhusu mahusiano yake na Deputy President Rigathi Gachagua, and trust me, hapa there is something going on, kwa sababu ukiangalia Sakaja na angalia Gachagua anasema, "We want to monitor what is happening in Nairobi." So number one, we understand, inabidi tuelewe kwamba Gachagua anajaribu kumaanisha kwamba hata wao hawajui kinachoendelea Nairobi, na ndio maana wanataka sasa kumonitor. Sasa swali langu ni, kwa kipindi kirefu watu wamekuwa wakilia pesa zinapotea, anaitwa kwenye seneti anakataa kuenda, bla bla bla, hataki, anahepa maswali, and kesi ni nyingi. Babu Owino alikuja na list ya vitu vingi sana ambavyo vinaonyesha namna ambavyo pesa zinatumika vibaya kaunti hii ya Nairobi na mambo kama hayo. So I'm like, mpaka kipindi hicho chote, umenielewa? Yani vitu kama hivyo, uchafu wote tunavijua, mimi nashindwa inakuwaje hawajajua ni kitu kipi ambacho kinaendelea Nairobi. So hapo kidogo nahisi there is something ambayo hawa watu wanajaribu kuficha. Again, ukisoma hapa Sakaja naye anasema, I'm not a leader I think who succumbs to pressure, kitu kama hiko, sindio? Yes, I'm not a leader who succumbs to pressure. Sio kiongozi ambaye anaweza akatingizwa, yani anajaribu kusema kwamba hawezi aka, you know, hawezi akashtuliwa, kwa mfano hawezi akashtuliwa tu na vitisho vya watu wengine. So hii ni kesi ambayo najua bado itaendelea, kwa sababu there are very many things ambazo zinaendelea Nairobi. Unajua tatizo la Sakaja, ni vitu ambavyo vinaendelea Nairobi. I think that's the reason why anapigwa. Tuanzie hapo, anapigwa kwa sababu gani?
Sakaja, it's not all about swala la Raila. Swala la Raila tutoe kidogo, hiyo inaweza kukuja lakini baadaye. Kwa sasa hivi ni kwa nini anapigwa Sakaja? Angalia vizuri, floods, you know, zipo. Of course hiyo tunaweza kuzungumzia ni ya kiserikali ya taifa, yani hiyo hatuwezi tukalaumu moja kwa moja serikali za county, unless labda serikali ya juu imewapa serikali ya county pesa ya kudeal na nini na floods. Umeelewa hapo? So I think vitu vingi sana ambavyo vina, alafu unajua Nairobi pia imekuwa more affected than areas zingine, though I think area nyingi zimekuwa affected, but Nairobi pia imekuwa affected sana. So unakuta watu wanalia sana, and wanapolia mtu ambaye wanamuona ni Sakaja ambaye ndio gavana. Unajua hata kama Ruto yuko pale and Sakaja anatakiwa kuwa mtu wa kwanza kabisa kufanya nini? Kuzungumza na William Samoei Ruto ama Rigathi Gachagua, waambie kwamba tuna tatizo fulani fulani sehemu fulani, nilikuwa nahitaji support na mambo kama hayo. So at the end of the day watu watamlilia kwa sababu yeye ndo kama president wa county. Yeye kama president wa county anatakiwa kuwasiliana na president wa taifa ili amwambie kwamba tuna matatizo fulani fulani hapa, na ndo inakuwa ni noma. So hiyo communication watu hawaioni, and serikali kuu haifanyi kitu. Serikali ya county pia haifanyi kitu. So at the end of the day wote wanakuwa kwenye matatizo. Ndio maana unakuta kwamba Sakaja anashambuliwa sana. Lakini pia kumekuwa na hizi kesi za sijui amenunua lori milioni 30, lori moja, sijui bla bla bla. Maswala tu ya ufisadi yamekuwa mengi sana. So hapo kidogo inakuwa vigumu kwa Sakaja kuhepa. So hata akitaja Raila, I'm like, kwani Raila ndo anamwambia nunua lori ya 30 million wakati lori ni ya kitu milioni 16, milioni 15. So unakuta vitu kama hivyo ndo vinafanya point yake ya kusema kwamba anafanya kazi na Raila itolewe kwenye nini? Itolewe kwenye point ambayo yeye anazungumzia, mtazamaji wangu. But again tukiendelea, mimi nataka niwaulize swali. Do you think watu Azimio, akina Babu, akina Caleb, akina nani, wote tu Azimio la Umoja, wanaweza wakamshambulia Sakaja kwa sababu wanafanya kazi na Raila Odinga? It's something ambayo haiwezekani. I don't think kama watu wa Azimio leo hii wanaweza wakakasirika kwamba hey, wewe kwa nini unafanya kazi na nani? Kwa nini unafanya kazi na Raila? Ingekuwa ukweli anafanya kazi na Raila Odinga, though hajatuambia ni kazi gani, hawa watu Azimio hawangejitokeza, hawa watu wa ODM hawangejitokeza na kusema kwamba a, wewe haufanyi kazi, wewe ufanye, unless hawajui. Ndio kitu ambacho na hii, ndio kitu ambacho na hisi. I'm very sure kuna mtu anajiuliza mbona Raila naye asizungumzie kitu kama hiki. Unajua tena Raila akianza kuizungumzia, itakaa kama tena drama fulani ambayo haina mwelekeo. But again, uchafu wa Nairobi sasa hivi ni nyingi sana. Uchafu ni nyingi sana. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hapa Nairobi. Ufisadi ikiwa moja kati ya vitu ambavyo vinamweka kwenye matatizo mengi sana Sakaja. So ni swali tunauliza. Huenda labda wanataka kumtupia lawama Raila Odinga. Kwa sababu kama Sakaja analaumiwa kufanya kazi na Raila Odinga, na ndio maana anapigwa. So it means Raila Odinga ana mchango wa vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, kwa sababu labda anaulizwa kuhusu tunaweza tukafanyaje. Umeelewa? Labda yeye ndo, labda kuna vitu vingine ambavyo anahusika, yeye ndo anatoa uamuzi kwamba hii fanya vile, hii fanya hivi. So at the end of the day matatizo ni mengi, and Sakaja analaumiwa, so anatafuta labda sehemu pa kujishikilia, and atafute ni mbinu gani atahepa maswali mengi ambayo watu wanauliza, au viboko vingi ambavyo wanachapwa na watu kuhusu matatizo haya ambayo tunapitia sasa hivi. County ya nini? County ya, au county ya wapi? County ya Nairobi. So inizi kawa anataka kutupia lawama Raila Odinga. You never know, hatuwezi kujua. Kwa sababu kama ni kufanya kazi na Raila Odinga, ebu tuangalie, anaweza kawa anafanya kazi na Raila Odinga kwa angle gani? Kwani Raila anaweza kumwambia fanya hivi? Na anaweza akamwambia iba pesa? You know, ufisadi si ndio kesi kubwa hapa? Si pesa zinapotea? Si vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanyika havijafanyika? So unataka kuniambia hizi ni pesa ambazo Raila anachukua, au Raila ndo anamwambia usishughulike? So hiyo point yake ya anafanya kazi na Raila ndio maana watu wanampiga, it doesn't make sense. Angepigwa kipindi kile ambacho alichukua watu kutoka Azimio and alikuwa anafanya nao kazi, au kutoka ODM alikuwa anafanya kazi nao, but kipindi kile you all understood kwamba the reason why Sakaja alikuwa anafanya kazi na hawa watu wengine ni kwa sababu ya Nairobi alikuwa na control Raila Odinga, kwa sababu alikuwa na viongozi wengi, you know, hawabunge, angalia wakilishi wadi, hawa MCAs. Kwa hiyo mwisho siku unakuta kwamba Azimio alikuwa na enjoy support kubwa ya Nairobi.
So na yeye lazima angeweka kwenye hesabu kwa sababu angemsumbua the end of the day. So na mambo kama hayo mtazamaji wangu. So lakini pia tukiendelea, but kama Raila ndio shida, kwa nini asiache kufanya kazi na Raila basi? Asipigwe. Si issue ni anapigwa. Kwa sababu ya kufanya kazi na Raila, siawache tu. Si kwani Raila amemshika. No kama ni kweli siawachane naye basi. Kwa sababu naye kama Raila, wewe kwani mimi kama leo nakuingiza kwenye matatizo? Si unaachana na mimi tu freshi. Kwa nini sasa tuendelee kukaa pamoja wakati mimi nakuhangaisha? Mimi si ndo na kuletea shida. Nikitoka kutakuwa na shida gani mtazamaji wangu? Again, Sakaja anajua kwa sasa hivi inakuwa ni noma sana. Upande ule mwingine ni kumkataa na mkataa. Sio kumkataa kwa ubaya, lakini sasa ndo hivyo inabidi, you know, ufanye hivi ufanye vile. And most of them, let me tell you, siasa ni very funny. Unaweza kukuta most of them ambao sasa wanakuja na kauli ya kwamba Sakaja ajui kufanya kazi, anafanya nini, kutoka upande ule mwingine. Wachana na upande huu mwingine wa upinzani, sijui Azimio, DM kina nani. Hawa wanaweza wakaa genuine kabisa kuhusu kitu ambacho anakililia. But wale wengine tunashindwa kujua kama ni kweli au ndo kama ni uongo, kwa sababu labda mtu anaweza kawa amejitokeza kusema Sakaja ni mbaya kwa sababu hajapewa deal. Not everybody atampiga Sakaja, you have to understand that. Sio kila mtu atampiga Sakaja. There are other people ambao wanakula na Sakaja in terms of wanapewa deal, pesa wanapata vizuri. So but pia ni vigumu sana Sakaja kukula na watu wote. It's not that easy. Atakula na watu wengine. So hapa kimeumana tayari. And Sakaja anajua vizuri the only person ambaye anaweza come rescue ni Raila Odinga. You all understand that. The only person anaweza come rescue sasa hivi ni Raila Odinga. Kwa sababu naye Raila Odinga na Ruto, sitaki kusema wanafanya kazi pamoja, lakini Ruto ana uwezo wa kumsikiliza Raila Odinga kwa sasa hivi tunavyoongea, kwa sababu mawasiliano hayapo, kwa sababu anatafuta kiti kule EU. So unakuta kwamba sometimes atafikishiwa taarifa kwamba umesemaje yule rais wa Zimbabwe anasemaje, au rais wa Semfran fulani anasemaje. So kuna mawasiliano ambayo yatakuwa yanaendelea, kwa sababu kitu ambacho anakitafuta, hata Ruto pia anahusika kwenye kutafuta tafuta hapa na pale, tuone itakuwaje mtazamaji wangu. So the only person ambaye anaweza come rescue kwa sababu mashambulizi yakiendelea, upande huu wanamshambulia, upande huu wanamshambulia, then anakuwa na uoga wa hata kutimuliwa kama gavana wa Nairobi. Lakini pia Sakaja anajaribu tu kuwafikishia ujumbe kwamba si hata nyinyi wengi wenu mna ukaribu na Raila Odinga na kuna mawasiliano. So where's the problem? Kama watu wengine wana feel kwamba mimi nafanya kazi na viongozi wa ODM ama Raila Odinga, nao anajaribu tu kuwaambia where's the problem, kwa sababu hata nyinyi mnafanya naye kazi, inawezekana mfanye naye kazi lakini mna mahusiano fulani ambayo mawasiliano mengine ambayo yanaendelea kati yenu. Lakini mwisho Raila na hivi vitu ambavyo watu wanalilia vinatokana wapi jamani? Au vinapatana wapi? You know, kama for example kama pesa kupotea hapa kaunti ya Nairobi au kufanya vitu vingine ambavyo havitakiwi kufanyika, hapo naye Raila atakuwa anaingiaje? For me na feel wanataka kumtupia tu Raila lawama ambayo hajui hayupo and mambo kama hayo. I'm very sure the only time anaweza kaongea na mtu kama Sakaja ni labda kumshauri tu mambo mawili matatu kuhusu situation ambayo ipo Nairobi. I don't think kama eti anaambiwa fanya hivi fanya hivi, no, hawezi akachukua orders kutoka kwa Raila Odinga. At the end of the day, wanaojua vizuri kinachoendelea ni kina Ruto ni kina Gachagua, sababu uwezi ukakontrol county ya Nairobi bila kumwambia Gachagua na nani na William Samoei. That's how they operate. Na Gachagua kwa kipindi ashai kusema kwamba chochote ambacho anataka kufanya Nairobi lazima tujue. After that sidani sijaona tena kitu kingine kikitokea, though kulikuwa na ugomvi kati ya Gachagua na Sakaja. You all know that. And baadaye Ruto, unajua Ruto naye ni mjanja, aongeagi kama sasa hivi hii hajazungumzia. But wow, they know very well A to Z kinachoendelea Nairobi. Labda kama kuna mengine ambao labda atakuwa anafanya chini ya maji Sakaja. But I'm very sure Ruto anatakiwa kujua ni kitu kipi ambacho kinaendelea hapa Nairobi mtazamaji wangu. I don't know kwa upande wako utasemaje. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, but kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.